Fathela. Fathela pia. Umeniambia ulikuwa una support pia Bogigenje waki shoot their videos and everything. Wakitumia easy art, as I told you, walikuwa wanatumia some of the arts here. So huyu kijana pia kuna kitu ya kutuambia. Hebu tuambie. Bogigenje walikuwa kamta kushutizo mavida zao. Mimi nilikuwa nawekea security. Jionyewe. Hawa ni Bogigenje tu huko, lakini hapa kwa grao, hakuna venye wako. Na sino lazima tungewekea security juu yenyewe. Hapa hivi yenyewe pia kuna boyo wengine pia. Wangeza kubalia sasa kwa beba hivi, unaona? Ndio na kama wana shoot vida, hawa ndio wanaomoka huko. Na hapa kama tupimapima. Mara tubayesha shula moja. Na msana anakuta karibu kangirichwani. Si unaona watu watupima sana kile. Tangu apata na sonko, tulisonga kwa koreaji aji. Wajairudi kwa imta yetu, unaona? Wajawai wakumbuka tena. Tena katutumia so ingina tijua kuje, watupigie mahat kwa ile wali, ya huko hivyo. Asi ya kalishu hapa hivi hakuna kitu watu walifanya. Asa unachiki Bogigenje hapa kwa tupi bandogo. Kutokeo siku asi pia kawananye Bogigenje na bandogo. Aka wakainua hivyo. Huyo sijui mgana itwa sijui ndio ule mdogo ule. Pia lichaiwa. Sino tukampiga security, tukampeleka di post venye alikuwa ameandwa. Ndio unaona. Si tukampiga security di post. Akapata venye napata tabonga na makarao, lakini saa hii tangu amoke. Aliwasahau kabisa. Akasahau Guzman huyo. Wakatubeba ndogo lakini haina noma, ni sawa. Kwenye wako wajua nyewe wakufanya poa. Hii mta yetu hii riva ni sawa. Ningependa kubiga mweshu wetu Babu Wino. Babu Wino. Nakupenda sana kweli kweli. Kuja grao hapa hivi. Ana wasupporti sana. Si kama wana dot rise. Tuko na wewe. Utulia wewe. Kwa kwa valia na kuja kwa na vitu zenu. Hapana, mimi. Umesikia? Wait. Niko rada. Wait, check it.